Also, police in Limuru Kiambu County are investigating the death of a 65-year-old man whose body was pulled out of his burnt house on Thursday night in Kamandura village. Family members say they tried to put out the fire to save their brother, but their efforts were thwarted by the raging inferno. Limuru Police Commander Philip Mwaine said investigations are underway to establish the cause of the fire. Moto tukajaribu kuzima ikakata. Dakika hiyo hiyo tukaona tena mwili hata hatukujua hiyo mwili. Manyumba zake zote zimechomeka, kila kitu chote zimechomeka paka vitu za watoto wake, wale walikuwa anakaa karibu na yeye. Hakuna kitu kimechukuliwa. Utugusi ufanywe ndio tujue kiini ya hii moto ni nini. Moto imetoka wapi? Na hii ndio moto ikuje na ichome kiasi ya vile imechoma hii boma ya ndugu yetu.